wagonjwa wengi matumaini ya kuona tena huko Kwale. Na mshukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege. Na tunaanza na taarifa kwamba maafisa wa polisi wamemkamata mshukiwa wa mauaji ya mwanamke wa miaka 78 katika mtaa wa Nyadhaini eneo la Kasarani hapa jijini Nairobi. Mshukiwa Victor ambaye anadaiwa kumpiga mama huyo aliyekuwa mwajiri wake, kumuua na kisha kuficha mwili wake kwenye shimo la majitaka lililo ndani ya boma hilo. Na kama anavyoarifu Franklin Wala, mshukiwa anadai mzozo uliosababisha mauaji ulihusu malipo ya kazi. Catherine Washeke Kimodo mwenye umri wa miaka 78 alitoweka mwendo wa saa 11 za jioni mnamo tarehe 9 mwezi huu. Walipomkosa mama huyo kwa simu, familia yake ilimtafuta bila mafanikio. Polisi walijulishwa na uchunguzi ukaanza. Baada ya kumtafuta kwa siku moja, polisi waliupata mwili wa mama huyo umefichwa kwenye tangi ya maji katika boma lake huko Nyadhaini Kasarani. Mwili wa mama huyo ulikuwa umefungwa kwenye blanketi na kuwekwa ndani ya shimo hilo la maji asionekane. Kwenye nilimedipio nini kakata kwenda chini, mimi nilitoka hapo. So mimi nikaambia askari hapa ni kama kuna kitu juu hii kijiti imekata kwenda chini. Uchunguzi wa polisi uliwachukua takriban saa 3 kutambua mwili wa mwenda zake ukiwa umetupwa katika eneo hili linalotumika kama eneo la kukusanya uchafu kutoka katika eneo hili la kulisha mifugo wa ng'ombe. Mwili ulipotolewa ulikuwa na majeraha kichwani. Kumbe mwili ilikuwa imewekwa imefichwa hapa all that time. So tuka katika hiyo harakati ya kumtoa, so tuka ikakuwa confirmed ni yeye. Mshukiwa mauaji ni mfanyakazi wake wa nyumbani aliyetambuliwa kama Victor Ambei. Mshukiwa huyo alikuwa ametoroka baada ya kuhusika na mauaji. Uchunguzi ulishirikisha maafisa upelelezi kutoka kituo cha Kasarani na wenzao wa Nairobi. Ambei alikamatwa leo akiwa mafichoni katika chumba cha rafikie huko Kino. Aliwaeleza polisi kuwa alimuua mwajiri wake kwa kuwa alimlipa pesa kidogo kinyume na maelewano yao, na kwamba alimshambulia mama huyo kwa rungu. Alipoanguka aliuchukua mwili na kuuficha kwenye shimo hilo na kisha kutoroka. Polisi pia wamepata simu ya marehemu ambayo mshukiwa aliuza huko Githurai 45. Ambaye anatarajiwa kufikishwa mahakamani kesho. Franklin Wala, Runinga ya Citizen. Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba walimu 13 waliokamatwa hapo jana kwa madai ya utovu wa nidhamu katika shule ya upili ya Nyamnini ya kaunti ya Siaya wameachiliwa hii leo kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja. Katika uamuzi wake, hakimu mkazi wa mahakama ya Siaya Jacob Mkala alitupilia mbali ombi la upande wa mashtaka kuuzuiliwa washukiwa kwa siku 7 ili kukamilisha uchunguzi. Washukiwa hao wakiwemo mwalimu mkuu wa shule hiyo Judy Maloba watajisa alimisha kwa kituo cha polisi baada ya siku 14 kwa lengo kwamba watashirikiana katika uchunguzi. Kesi hiyo itatajwa tarehe 5 mwezi huu. Na kwingineko tunarifiwa kwamba waziri wa elimu Julius Migos kwa sasa anafanya dharura na wakuu wa chuo kikuu cha Moi kuhusu mgomo wa wahadhiri licha ya usimamizi wa chuo hicho kufuta kazi wahadhiri wanaogoma katika juhudi za kuhakikisha masomo yanaendelea. Bado hakuna mstakabali wa elimu. Na kama Seth Olale anavyoarifu, serikali imepata wakati mgumu kueleza bunge kuhusu pesa za nyongeza ya wahadhiri. Siku moja baada ya bodi ya usimamizi wa chuo kikuu cha Moi kuamuru wanafunzi na wahadhiri kurejea chuoni humo, masomo yangali yametatizwa. Masomo kukisababishwa na mgomo wa wahadhiri. Hii ni licha ya usimamizi wa chuo hicho Jumatatu kutangaza kufutwa kazi kwa wahadhiri wanaogoma. Lakini tumepata bado wakazi wako strike, wanaendelea mgomo na hakuna kitu inafanyika. Hata hivyo, wahadhiri hao chini ya muungano wa UASU wamesema kwamba hawatatishwa na hatua ya usimamizi wa chuo hicho hadi masuala yao yaangaziwe. Mpaka sasa mwaka wa 7 bado tuko katika changamoto ambayo sasa imeingia kwa ukubwa sana kwamba imetuuma.
Huku masomo yakiwa yangali yamesitishwa katika chuo hiki, waziri wa elimu Julius Migos aliandaa mkutano wa dharura na wasimamizi wa chuo kikuu cha Moi kuhusu mgomo huo. Mgomo wa wahadhiri umeingia wiki wa tatu sasa. Seth Olale, runinga ya Citizen. Na kamati inayojadili marekebisho ya sheria ya ugavi wa pesa kwa serikali za kaunti kutoka shilingi bilioni 400 hadi bilioni 380 ingali kuafikiana kuhusu mchakato huo. Haya yamearifiwa huku maseneta na wabunge wakitofautiana pakubwa kuhusu malipo kwa kaunti na kwamba kubadili sheria ya mgawe itakuwa inakiuka sheria ya malipo. We have already passed the appropriations bill. Let's have that written down for reference. And therefore, variation of the DORA as it is now, passed by the National Assembly, that is, the process we must undertake as readers is also to amend the appropriations bill. While the Senate is executing the mandates as prescribed in the Constitution, the governors and the senators are not dally as you think. You've seen in the national press the issues and the differences that is prevailing between senators and governors. The jurisdiction of the parliament to make laws, the expectation is that the laws will flow logically. But it does not exclude the right to be wrong by making laws that don't flow logically. And that's where we are now. So I think what we have to consider right now, which is to extrapolate beyond the advisory, that where now there's a presidential veto, and I think that's where we were talking about, what then happens? Na tukiachana na hayo ni kwamba polisi katika kaunti ya Kiambu wanachunguza tukio ambapo mwili wa binti wa miaka 19 ulipatikana katika shamba la ndizi eneo la Banana. Mwili wa Sharon Atieno ulipatikana siku moja baada ya kuripotiwa kutoweka. Mwanahabari wetu Ode Francis alizuru eneo la tukio na kutuandalia taarifa inayofuata sasa. Polisi katika kaunti ndogo ya Kiambu wanachunguza mauaji ya Sharon Atieno, msichana wa umri wa miaka 19 aliyetoweka Alhamisi wiki jana. Sharon aliondoka nyumbani kwake anakoishi na rafiki Edhin Bigwa Karuri saa 4 usiku mnamo tarehe 7 mwezi huu kwenda kupiga simu akimwacha mwenzake nyumbani. Rafikiye alijaribu kumpigia simu baadaye lakini hakupata majibu. Alikuwa ananiambia like normally inakuanga so hard for rival, like ikifika that time of fear, like it's so hard for rival kwa sababu inakaribia the death anniversary of her mom. So that's the only stress I know she had. Mwili wa Sharon ulipatikana katika shamba la ndizi kijijini Gashorwe, Kiamba. Miliki wa shamba hilo anatuelezea jinsi alivyopata mwili wa marehemu. Kuja kuangalia, nikakuja nikatazama mwili wa mchana, nikakuta hakuna mahali hata na hema, lakini yeye mwenyewe tayari ashauliwa. Kama ni mtu alikuwa anakata na msumeno. Alikata kutoka hapa hii shingo yote alikata, pake kabaki kidogo pande hii. Na hii kisu kaenda chini, kaendelea kukapaswa kabisa, kapaswa mpaka hapa chini. Maafisa wa DCI wanachunguza mawasiliano yake ya mwisho. Analyzing forensically the cell phone, the communication, and other investigation lead. There is something we are doing, and therefore, at the moment, we have not finished investigation, so the matter is under active investigation. Uchunguzi wa maiti umepangwa kufanyika siku ya Jumatano wiki hii, huku safari ya familia kutafuta haki ikianza. So hatujui, so tunaomba tu kama kuna haki ambayo itapatikana kwa mtoto mdogo. Sasa tumewachee watu wa DCI. Zaidi ya visa. So hatujui, so tunaomba tu kama kuna haki ambayo itapatikana kwa mtoto mdogo. Sasa tumewachee watu wa DCI. Zaidi ya visa 97 vya mauaji ya wanawake vimeweza kuripotiwa na taasisi mbalimbali za serikali katika miezi mitatu iliyopita. K24.
Kifo cha Sharon Atieno kinazidi kuongeza katika takwimu ambazo zinazidi kuongezeka kila uchao. Eneo hili ndilo eneo ambapo Sharon aliweza kupatikana. Huku wasiwasi sasa ukizidi kuongezeka namna ujasusi ama wapelelezi wanavyofanya uchunguzi wao na hata wahusika kuweza kukamatwa na kushtakiwa. Ode Francis, Runinga ya Citizen. Banana, Kiambu County. Bara la Afrika linalenga kuyarai mataifa kuwekeza dola trilioni 1.3 katika kupambana na mabadiliko ya hali ya anga kufikia mwaka 2030. Haya yamejiri kwenye kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga linaloendelea nchini Azerbaijan, ambapo Kenya imesisitiza kwamba matokeo yatakayoridhisha kwenye kongamano la mwaka huu ni yale yatakayohakikisha kwamba ahadi zinatekelezwa. Mwanahabari wetu Mashirima Kapombe anatujuza mengi. Siku ya kwanza ya mkutano wa marais na wakuu wa serikali kutoka mataifa takriban 100 katika kongamano la COP29. Rais wa Azerbaijan na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakiyarai mataifa kutenda wanayosema, la sivyo mikutano hii itakuwa kama wimbo usiokuwa na mwisho. Destroyed homes, increased insurance premiums everywhere. And this is a story of avoidable injustice. Gold, silver, copper, all that are natural resources. And countries should not be blamed for having them. Ujumbe wa serikali ya Kenya umesisitizia mahitaji ya bara Afrika kushughulikiwa haswa katika kufadhili wanaoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Ajenda hiyo ikiongozwa na wajumbe wa Afrika chini ya uwenyekiti wa Balozi Ali Mohamed wa Kenya. Now we are bringing in as Africa a new financing mechanism of 1.3 trillion because the global south and also Africa, we are the victims and the polluters are here. Tunataka tuone kwa mfano mashirika kama yale ya benki ya dunia, World Bank, ama benki kama African Development Bank, ila ambayo ni ya mataifa ya Kiafrika. Cha ya ahadi ya mwaka jana ya zaidi ya dola milioni 700 ya hazina ya kufadhili hasara za mabadiliko ya hali ya hewa, hadi sasa zimesalia ahadi. Tunataka sasa tutoke kwa hiyo hali ya kuzungumza tu. Tunataka tuone kabisa kwamba hizi pesa ama huu usaidizi sasa umefikaje kwa hizo mataifa kama Kenya na zingine. Na tunataka tuone ni program gani ambayo imepewa. Ni taifa gani limepewa kiasi gani. Majadiliano ya matakwa ya mataifa kuhusu namna za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea. Bara Afrika likiwa na matumaini kuvuna katika ufadhili na uwekezaji. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen, Baku. Na asante sana Mashirima kwa taarifa hiyo. Tutarejea mdoso kwa mrefu kukupasha mengi tu ambayo tumekuandalia, usende mbali. Mdoso kwa mrefu. Na asante sana kwa kuendelea kututizama. Ziara ya kampuni ya Safaricom kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services katika maeneo mbalimbali nchini kusherehekea miaka 24 tangu ilipoanza kutoa huduma imeingia siku ya pili. Msafara huo hii leo ulielekea katika kaunti ya Kericho ambako Wakenya zaidi walipokea zawadi kwenye mpango wa Safaricom Sambaza Furaha. Mwanahabari wetu Willy Lusige anatupasha mengi. Katika siku yake ya pili, msafara wa kampuni ya Safaricom wa Safaricom Sambaza Furaha umerindima katika kaunti ya Kericho na kuzuru vituo mbalimbali kama vile Kapkatet, Kabianga hadi Kericho. Kote njiani mashabiki wakivuna pakubwa ikiwemo simu za aina tofauti. Nimejishindia kuku na shopping. Nimeshukuru Safaricom kwa shopping ya mapema ya Christmas. Ziara hiyo ikitumika pia kuhakikisha kuwa mtandao wake umefika maeneo mbalimbali ya dira ya Kenya. Smartphone unaweza download hiyo application inaitwa mtandao, utaangalia signal strength, unaweza ku launch complaint hapo kama uko na shida ya network, utaweza kupata jibu, alafu pia tunashughulikia mambo ya network ikiwe bora zaidi.
Safaricom ikiendelea kufungua maduka na kutoa pia huduma nyingine bila malipo kuwafaa wa Kenya, ikiwemo matibabu ya bure. On Saturday we also have a medical camp at Kapcheluch Primary School, which is in Kabianga Ward. So we welcome our customers with Kericho to come for free medical checkups and treatment courtesy of Safaricom. Siku ya tatu, siku ya Jumatano, ziara ya bonde la ufa itazuru maeneo ya Kericho, Chepsion, Makutano ya Londiani na Londiani mjini. We have the youth setup that is for S-Hook that will be happening in Nakuru, giving them some practical life skills and also just training them to be entrepreneurs and also just give them skills that they can use to know, just enable themselves economically, yes. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, County ya Kericho. Udaktari, wanasheria na uhandisi ni taaluma ambazo watoto wengi wanapoinukia wanakuwa na ari ya kuzifanya, huku idadi ya wanawake sasa ikionekana kuongezeka maradufu katika sekta hizo. Japo Lilian Kwamboka alitaka sana kusomea taaluma ya utabibu, hakutarajia kwamba angeishia kuwa mtaalamu wa upasuaji wa macho, kazi ambayo ameifanya kwa miaka 15 sasa. Kupitia ukakamavu na ujasiri wake, Lilian amekuwa mwanamke wa kwanza na wa pekee barani Afrika kufanya upasuaji wa macho kwa watoto maarufu bag in the lens, huku akiwa na rekodi ya kufanya upasuaji 102 wa macho kwa siku kwa wagonjwa wenye utandu wa macho katika hospitali ya Kwale Eye Center. Mwanadada huyu ambaye pia ni mama watoto wawili ndiye anayetupambia makala yetu ya mwanamke bomba hii leo. Majina yangu ni Lilian Kwamboka Nyaboga. Mimi ni daktari wa macho na tena surgeon wa macho. Nilianza kugain interest ya kuwa daktari nikiwa high school. Nikaitwa Maseno University, nikafanye something to do with sciences, not medicine. Baba akaleta shida, akaniambia unaachaje university, unataka kuenda KMTC. Nikasema I just want to do kitu inaambatana na medicine. Mara ya kwanza nilipofikiria ushida ya magonjwa ya macho, nilikuwa mwanafunzi katika internship hospitali ambayo ilikuwa inaitwa North Kinango. Kwenye hiyo hospitali iko Nyandarua County, walikuwa na vifaa vya kutibu macho lakini hawakukuwa na wenye ujuzi wa kutibu shida ya macho. Waliponigusia kwamba wangependa mtu aende kusomea shida ya macho ndio aweze kupata mtu atatibu watu wao, ikabidi sasa nirudi sasa Nairobi KMTC nijifunze kuhusu macho na upasuaji ya macho. Nikakuja huku attachment kama mwanafunzi, hiyo ni 2008. Nikamaliza attachment yangu 2009, na mwenye hapa akapenda kazi yangu, nikaajiriwa hapa na sijaenda kwingine. Nilipenda huku Kwale, nikaendelea kufanya surgery ya macho, any other condition ya macho. So ikafika mpaka wakati operation inafanywa na 15 minutes, naona mimi dakika 5 nimemaliza, dakika 3 nimemaliza. Na the kind of kazi nilikuwa nafanya ikaonekana pia na Ministry of Health. The head akani-identify, akanipatia scholarship ambao nilienda kusoma kwa London School of Hygiene and Tropical Medicine. Nikafanya Masters in Public Health for Eye Care. Ni kitu kipi ambacho pengine kimewahi kukufurahisha zaidi katika majukumu yako ya kila siku, na kipi ambacho pengine kiliwahi wakati mmoja kukutia uoga? Kufanya operation nyingi kwa muda mfupi na kupata matokeo mazuri zaidi. Kitu kingine ambacho najivunia ni kwamba naweza fanya operation ya bagging lens, ambao ni operation ya watoto, na ni mimi ndio naweza fanya Afrika. Ni miaka 15 sasa katika hii kazi, Lilian, na bado tunakuona kwamba una morali ya kuendelea. Ni kitu kipi ambacho kinakupatia msukumo kila siku wewe kuamka kusema kwamba naenda kazini, niende nikafanye kazi yangu ya kufanya upasuaji wa macho? Kwanza kabisa nina passion sana na hii kazi yangu. Then after kufanya, baada ya kufanya operation, wakati naona mtu amepata kule kuona kwake tena, anashukuru, hiyo ni maisha mapya. Hiyo inanipatia motisha sana kuendelea na hii kazi. Madaktari ni wachache sana, wachache. Bado hicho kiwango hakijafikia WHO recommendation
So wagonjwa ni wengi sana. Umetuambia kwamba mzazi wako kwanza hakupendelea wewe kuja kusomea diploma ya mambo na matibabu. Alikuwa anataka uende katika chuo kikuu. Hivi sasa anasemaje pengine? Babangu mzazi anafurahia sana na jivunia kazi yangu ambayo naifanya sasa. Nilipokuwa nimefika mwaka wa tatu kufanya hii kazi, akapanda gari akaja, akiniambia na shida ya macho. Nikamwambia tunafaa kufanya operation. Nilipomfanyia, kesho yake babangu hakuamini. Aliamka, karudi nyumbani, hata akaambia wale ndugu zake, mtoto wangu amenifanyia operation. Sasa ilikuwa ni jambo kubwa sana kwake. Kwa wale watoto ambao wasichana ambao wanakuwa na wangependa sana kukua kufanya hii kazi ya macho, ama wananiangalia mimi wanasema I wish ningekuwa kama Lilian. Cha kwanza, lazima uwe na ile passion ya kufanya kitu fulani.